Nyonko majiwanga bara ya boy maiga yaye moske kalonzo msioka ni gakoretaro yaye ase chinse mocho mocho bosongo ase magoroba yelitkoli arero abo asakwa nera mangana ao ase omoyiga boygo onyara koba ko ikranwa no mugava na bwe county ya Kisii moske Paul Simba Arati Dominic Onderi Nyabuto na nyara koba ka otwariga neri oroboti urwo ase jere yo ikranu omoyirukye bendera abwe kyama kya Wiper Steven Kalonzo Msioka amana abarai awa gati abo omo governor Kisii County Paul Simba Arati Eugene Wamalwa abarai bande ababunge amana aba MCA niko bakora etara yabo yabene ase county ya Kisii ase omo chiobo songo ase roundabout ya capital na kokora esabari yabo ase chire ya daraja mbili abantu manje tujeozo ito Simba rende abarai abaniko bamwa kirekoko omo ske Steven Kalonzo Msioka Kuboria ekero kyobo president wa Kenya maiga ya Raila Omolo Odinga kogenda aria African Union. Tunakuja na Kalonzo Musyoka kwa azimio na baba ameenda atafute hiyo kiti. Kalonzo anatangazwa the 60th president of Kenya. Ruto ni marure wa watoto wa Ikiram. Ndimo yetu. Wewe ndio utakuwa rais wa Kenya. Vice President akwe Simba Arati aende nigotua morenta esemore ebiongozi byaito gavana ngoborokia ebiongozi byaito byonzi pino bire gai byagusia aba MCA mwarone raba jumbe na icho mwandu nale korara nyumba iko na soka toitene namo tobate bingo mundu ningo abara ya boygo niko ba mochi bari bonsi bakogosereria obogima bwo governor ya Kisii Paul Simba Arati. Sikia mnatiza tisho Simba Arati. Nataka kuambia mapema mchana jua ikitua. Mukishika Simba Arati mtakuwa mmeshika vijana wote wa Kenya na mtaona cha mtamakuni. Kimwe vita nimepigwa hapa. Ni vita mbaya sana. Hata vita ambavyo maaskari wangwana fulani tuko na rekodi nyingi ambapo wako tayari hata katika mauaji. Mimi nataka niulize, sisi kuwa mwoga, inasemekana afadhali nife nikiwa nimesimama kuliko niishi nikiwa nimepiga magoti. Abara ya baboi goni gobanye mocha serikali ya Kenya Kwanza ase bate babuna uchumi ya kinire na obogima bwabeire obokong. Tumetembea ingi mzima na tumepata ya kwamba Ruto alikuwa muongo. Alidanganya watu wetu, akadanganya watu wa bodaboda, akadanganya wa mama wa boga, na sasa tumesema mwisho ni mwisho. Taxi ya sukari, iko taxi ya ngombe, iko taxi ya kuku. Lazima uja maa, mpaka unga ee. Mwenye vile sisi watu zini napenda hiyo nini, eh? Mbusuma, sindio? Kwa hivyo, lazima uje na mpunguze tax, sindio? Na hata kina mama mboga, vijana boda boda, watajumlisha mapato yako na mkulima analipa ushuru wa kiwango cha 5%. Na ndivyo umesikia watu wa mlima Kenya kule, ambao wanakusa avocado na mimea mengine wamekataa. Wanasema wako tayari hata kwa maandamano. Wanasema wao walidanganywa. Lakini Kisii ndio shabik ndio number 1 kwa maandamano Kenya. Mjipigie makofi. Mimi mliibuka number 1 thanks to the leadership of Governor Simba Arati.